uwe kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Semona siku ya jana klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans waliweza kuweka wazi kabisa ya kuwa wameachana na kocha wao na Salinabi, na kiukweli naweza nikasema taarifa hii mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans walipokea kwa masikitiko makubwa sana sana. Sasa siku ya leo Jinealsi ameweza kuweka wazi kabisa ya kuwa tayari ameshamalizana na kocha kutokea pale nchini South Africa ambaye aliwahi kutumikia klabu ya Mamelodi akielekea pale nchini Misri katika klabu ya Al Ahly. Hapa namzungumzia Pitso Mosimane. Siku leo Jinealsi ameweza kuweka wazi kabisa ya kuwa wamefanya mazungumzo na Pitso na wameweza kufikia mahala pazuri, amesaini mkataba wa miaka miwili. Mimi naweza nikasema hili ni jambo la heri na ni jambo zuri sana kwa Pitso. Ni kocha ambaye ana weledi mkubwa sana sana katika swala zima la soka. Amenikumbusha tu usiache kubonyeza neno ambalo liko chini ya video hili na someka kama subscribe. Asante sana.